There is no one like you. I just want to usher this session to my brother as he takes us to the next session. Because he's a wonderful God and he's a powerful God. I worship you, Jesus. I worship you, Lord. I magnify your name. Just glorify his name. He is awesome. He is awesome. He is awesome. He is awesome. Travel in the spirit. Travel in the spirit. Travel in the spirit. There's no one like him. There's no one like our God. There's no one like our King. There's no one like our Father. He is so mighty. He is so great. He is so merciful. He is so loving. As you are watching us, continue praying, praying, praying. Pray in the Holy Ghost, pray in the Holy Ghost, travel in the Spirit. Because God is looking for men who will worship him in the Spirit, who will worship him in the Spirit. Rakapata la dosi, rekepeke la dosa, rebele kopaza, setelebebe, radamana. He is worthy. He is worthy to be praised. He is worthy, Lord. He is worthy. He is worthy. He is worthy. Retekepepepepepe. Ramana lekepeaka. Zidini. Selenini. Anonimatolina. Sata kapalos. Anastahili sifa. Anastahili utukufu na heshima. As you're watching us, continue meditating about the goodness of God. He is one in our lives. If he was not with us, the enemy could have destroyed us. If he could not be with us, we could be dead by now. If it were not by his grace, where could we be now? We worship the Master. The Master who defeated death. Rakapakatayada. Rekapalado. Kama si Bwana. Kama si Bwana kusimama nasi. Kama si Bwana. Kama si Bwana kusimama. He is glorious. Kama si Bwana kusimama, basi semeni wametenda. Ujasiri wangu kwamba ni Kristo kufani faida. Kama si Bwana kusimama, basi semeni ametenda. Ujasiri wangu kwamba kuishi ni Kristo kufanikiwa.
Kusimwana. Kusimama. Maswali ni nini naweza mshukuru Mungu naye? Unajiuliza maswali, hawa watu wanasema Mungu ametenda. Mimi Mungu amenitendea nini? Angalia watu wengi walivyo aga dunia ovyo ovyo. Wengine hawakuwa na makosa. Wengine hata walishindwa waliulizwa nini? Leo hii walikufa wakaenda. Wengi walibombolewa nyumba zao, wanaishi kama watu hawakuwa na nyumba na walikuwa na nyumba. Walikuwa na watoto na leo hawana watoto. Walikuwa na wazazi, hawana wazazi. Mungu amekupa neema ya kuishi. Mpe Mungu sifa na utukufu. Hata ukiwa katika hiyo nyumba yako, ukiwa katika hiyo biashara yako, mwambie tu Mungu asante, maana ni yeye ametenda.
Thank you, Jesus. We love you. We love you, Lord. We love your name. We love your character. Since we were born, you've been loving us carelessly. Even if we did anything, we did wrong things, you continue to love us. You continue to love us, oh God. In the name of Jesus. Lord, I'm amazed by how